Hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, na kukaribisha katika channel yetu ya Materaya TV. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, fanya subscription, finya au bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Kama kawaida, aliye kwenye studio ni mimi Jafet Ouru, unaweza kuniita Mutangi Omoterere ama uniite Ege Koroto, hayo yote ni majina yangu. Leo katika studio niko na mgeni ambaye anaenda kutusimulia hadithi kuhusu maisha yake na safari yake ya uimbaji. Kaa tulia ili upate uhondo kamili. Karibu sana kwenye studio zetu za Materaya TV. Nimekuita hapa upate kutusimulia historia kuhusu safari yako ya uimbaji, na kidogo utujulishe unachofanya katika maisha haya. Karibu sana. Asante sana ndugu yangu. Kwa majina ninaitwa Sylvia Oliech. Mimi ni msaliwa wa kaunti ya Kisii, lakini nimeolewa kule Kisumu. Umezaliwa Kisii, Kisii. Unajua Kisii kaunti ni kubwa, sema labda constituency. Nimezaliwa kule sub county ya Gucha. Gucha sub county. Na nimeolewa kule Kisumu. East Kisumu. Sasa kuna mtu pale anatutazama wakati huu, angependa kujua Sylvia Oliech ni nani. Sasa utujulishe kidogo, tujue wewe ni nani. Mimi ni mwinjilisti. Ninaimba nyimbo za injili. Na mimi ni mtoto wa pili katika familia yetu kule kwenye nimezaliwa. Mimi ni mke wa mtu na mimi ni mama ya watu. Mama ya watu. Asante sana. Sasa kwanza kabisa umesema wewe ni mama ya watu, mke wa mtu. Unawezaje kubalance between kuimba na maneno ya familia? Hiyo inakuanga changamoto kwangu kidogo. Lakini kwa uwezo wa Mungu yote yanatimika. Kuna ule wakati unataka uende kufanya kazi huduma hata kule nje, kufanya kazi ya uimbaji, labda umeitwa mahali fulani, lakini unapata kuna kisungumkuti, labda mzee hataki uende, anaona kama hiyo si kazi ya maana kwake. Ama majukumu pia yanakuzuia. Ama majukumu. Unajua wazee wanataka kukuona pale za zote ukiwa nyumbani, ndio wanakuwa sekiwa. Na muda mwingi unapata kule nje ukito kwenye tuseme crusade, kuna wakati unaweza takiwa kuwa kule hata tuseme siku tatu, siku mbili. So pale naye ndugu yangu sikudanganyi. Siwezi kwenda. Lakini kama ni huduma ya kwenda kwa siku na kurudi, hiyo naweza. Sasa mbona basi umewahi jaribu kumweleza umuhimu wa kwenda kwenye mikutano, ama ukamwambia wakati mwingine labda muandamane na yeye? Nimejaribu sana kumweleza, wakati mwingine anakubali, wakati mwingine ni ngumu sana. Naelewa. Ninaelewa kabisa. Ni sawa. Sasa tungependa kidogo kujua, unajua kuna waimbaji wengi katika kutoka tuseme hata Kisii County wako wengi, hata Kenya wako wengi. Kwa nini na wewe pia ukaamua uwe mmoja wa waimbaji? Okay, mimi si kuamua, bali nilisukumwa na ile spirit kutoka kwa Mungu. Hakuna siku niliwahi kukaa chini nikasema sasa ninaanza kazi ya uimbaji. Hapana. Ama nikaangalia kama iko na fedha ama iko na faida gani. Hapana. Nikusukumwa, nilisukumwa tu na Mungu. Kuna ile spirit iliniingia. Nikasema wacha tu, ni kama nimetumwa, yani nimepewa kazi ya ziada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa na tuseme ulianza kuimba mwaka gani? Kazi ya uimbaji wangu nimeanza mwaka wa 2018. Wakati huo nimeanza recording yangu, nyimbo zangu, nikaweka volume yangu ya kwanza, nikaweka kwenye picha 2019. So tuseme kutoka ukiwa mdogo umeishiriki katika uimbaji, labda kanisani au kwenye kwaya, ama ulianza uimbaji? Ndio, nikiwa mdogo nilikuwa naimbaga kwenye kwaya, lakini ya kuitikia pale nyuma, si ati ninaingisha kwaya ya kuitikia hapo nyuma alto. Unajaa kwa wengine. Kwa shule pia sikuwa nakosa kwa Christian Union. So tuseme hivyo, kusema sasa au kuanza kuimba 2018, umekuwa kuimba kutoka utotoni, lakini uliamua kuimba mwenyewe kuanzia 2018. Wakati sasa nimesukumwa na hiyo spirit nimtumikie Mungu kivyangu mimi individually, nimeanza 2018. Okay, sasa kuna vile tunazasema, like vile ulianza kuimba hiyo 2018, sasa ni 2021. Tangu uanze kuimba na kabla uanze kuimba, unaona kuna tofauti
wakati huko unaimba na wakati unaimba, is there any difference? Tofauti kubwa sana. Yeah. Wakati sikuwa namtumikia Mungu, wacha niseme sikukuwa na ile roho ama sikukuwa na ile bidii hata ya kumomba Mungu. Uh-huh. Lakini wakati nilianza kuimba, hapo ndipo sasa hiyo roho hata ya kuomba, ya kusoma Biblia, manake unapoimba lazima utumie Biblia. Sasa inabidi niwe na hiyo hiyo bidii, yani hiyo tuseme juhudi ya kuchunguza Biblia ndio upate kupata nyimbo zingine. Sasa at least yani niko nimejua kwa undani neno la Mungu ambaye inanichenga, na hiyo ndio kazi kubwa kwetu sisi kama binadamu. Manake sasa tunapochenga ndani ya neno, hapo ndio tunachenga pale juu mbinguni. Okay, sasa tungependa kidogo nitaomba wakati mwingine utatupa channel yako ya YouTube inaitwaje, lakini tungependa tu kidogo kwa hiyo albamu yako ya kwanza, wimbo wote ujaribu kutuibia hata chorus kidogo, at least tuzoe. Alafu pia mpenzi mtazamaji pia utampa YouTube channel yako, atatafuta nyimbo zako kule kwenye YouTube channel. Sawa. Katika channel yangu ya YouTube kwa majina ninajiita EV, yani Evangelist, lakini unaandika kwa ufupi EV Sylvia Oliech. Na hiyo Oliech unaiandika kwa Kijaluo. Sylvia Oliech, EV Sylvia Oliech. Na pale kuna wimbo nitaenda kugusia kidogo ambayo inaitwa Mwambie Yesu. Inaenda hivi. Unafikiria sana na machungu moyoni, usikate tamaa, Yesu anakujua. Mwambie yeye anakungoja, atakujibu maombi yako. Nimesikia ni wimbo mzuri kabisa. Sasa kama unataka huo wimbo unaingia kwenye channel yake, amesema anaitwa Evangelist Sylvia Oliech, EV Sylvia Oliech. Ukiingia kwenye channel ya mwimbaji yote, tafadhali jambo la kwanza subscribe, alafu bonyeza kengele. Akiweka wimbo mwingine mpya unapata kujua ameshaweka wimbo mwingine mpya, ili upate kufuatilia. Pia kama wimbo umekufurahisha, usifurahie peke yako, jaribu kushare kwa channel za wengine, marafiki zako, ili wapate kutafuta nyimbo za waimbaji wetu katika channel zao. Ningependa kujua, okay, mbona uliamua kuimba Kiswahili? Unajua umesema umeolewa Ujaluoni, kwenu ni Kisii. Kwa nini uliamua kuimba Kiswahili? Kwa leo Ujaluoni, hiyo ndio sababu yangu ya kwanza kuimba Kiswahili. Ndio wote pande zote waelewe. Maana nikiimba Kikisi peke yake, wale wengine watafanya nini? Hawataelewa. Lakini hata hivyo, hiyo roho iliponikujia ya kuimba, kuna ingine inakuja kwa Kiswahili na kuna ingine inakuja kwa lugha ya mama. Kwa hivyo sijaimba Kiswahili peke yake. Nimechanganya, kuna zingine nimeimba na Kikisi, na hivi karibuni itatoa wimbo kali sana wa Kijaluo. Ndio nilikuwa nataka kujua hivyo. Nilikuwa nataka kuuliza mbona hujaimba Kijaluo lakini umeshasema. Hivi karibuni karibu nataka wimbo wa Kijaluo. Nilijua utanini. Hivi karibuni nakuja. Okay, sasa umeimba 2018, 2019, 2021 sasa tuko. Kwenda mbele unafikiria nini kuhusu uimbaji wako? Ninaomba ikiwa Mungu aniwezeshe nikuwe mwimbaji mkubwa sana. Manake sasa hivi bado mimi ni mwimbaji mdogo, mdogo mchanga. Mimi nimezaliwa tu juzi. Bado sijamea hata meno. Ninaomba Mungu anisaidie nifike pale juu kwenye wengine wako. Okay, sasa unajua kuenda kwenye ngazi zingine kwenye uimbaji kuna maneno mengi ambayo yanachangia. Sasa kuna wakati fulani mwingine aliniambia akasema wakati wa Mungu, anangoja wakati wa Mungu. Kuna wale wengine ambao ufikiria kwamba nikifanya labda collab ama nikiimba na mwimbaji fulani anafanya nina channel yangu maybe na grama ninajulikana. Umeifikiria kwa wakati wote kufanya collab na mtu yote mwenye ni mwimbaji maarufu katika nchi yetu ya Kenya au? Sijafikiria kufanya collab na mtu yeyote. Lakini ikiwa kuna uwezekano ninaweza nikafanya. Manake ninajua hata huyo anafanya naye collab amepewa ile sauti na Mungu. Na mimi naomba nipewe ile sauti ambayo mpaka mwingine atamani nifanye collab na yeye. Okay, kama kuna vile unaweza jaribu, unaweza tuambia labda mtu mwenye unafikiria kufanya collab na yeye ama unataka tu ikuwe surprise wakati ukifika? Kama ingekuwa uwezekano nipate mtu anaitwa Sarah K. Sarah K. Huyo naweza furahia sana kufanya collab na yeye. Umejaribu kwa wakati mwingine labda kutafuta namba yake hata ukampigia simu ukamsalimia ama una yani, namba niko naye, ndugu yangu niko na hiyo namba yake kwa contact zangu kama maridadi, lakini naomba siku moja unipe roho ya kupigia simu. Sasa unafaa ujaribu siku moja umpigie simu, labda ujue, unajua kuna kila kuna wengine, unajua kuna waimbaji wengi na kila mwimbaji akona matarajio yake wakati anataka kufanya collab na mtu.
labda muongee na yeye alafu baada ya hapo pia mnaelewana. Na pia sisi tutakuwa tunangoja hiyo collab pia. Unajua hao waimbaji wakubwa wanafanya sometimes tuseme hata channel yako ya YouTube ina grow sababu watu wakimfuata kwenye channel yako wakimfuata watampata kwenye channel yako na pia kupitia hapo mambo makuu yanaendelea kutendeka. Na kwa sababu ya muda ningependa tu kidogo tu ujibu maswali kama mawili hivi alafu tumalize. Sasa kuna kuna waimbaji ambao wengi wanaanza sasa. Umesema umeanza kuanza kitambo sana lakini kuna mwimbaji mwenye huwa akisikiza nyimbo zako anasikia amebarikiwa anasema I wish to ningeimba kama fulani. Anasema kama fulani anaimba vizuri. Okay, vile umeimba kuna mtu amekuja kuuliza ushauri wako kuhusu kurekodi ama mwenye amekwambia mbona unasaidia kutengeneza nyimbo ama kuna mwimbaji mwenye unalea kama mwimbaji mdogo? Au kwa sasa sina yeyote ambaye ninalea yeah. Lakini kuna wengi wamejaribu kuongea na mimi nikawaambia sina shida yoyote mm. Wanaweza kuja tukafanya mambo pamoja manake dunia hii ni kusaidiana. Kama saa hii ndugu yangu nikwambie hao waimbaji wakubwa yeah. Kuna wengine saa hii hata ukiwapigia simu hivi watakata. Ama kichukua kisikia wewe ni fulani ataingia pale YouTube kwa kuangalia huyu nani anakuachana kabisa. Yeah. Okay, sasa tukisema hivyo tumesema kuna wenye wamekuja kwako kuuliza ushauri na umewashauri vile inafaa kuwa. Okay, sasa kuna pia kwa uimbaji kuna mambo ambayo mtu anafaa kuwa anafanya ili apate kuendelea. Kwa uimbaji kwa mfano kuna wenye lazima ukue labda na vyombo vya ku maybe speaker na mixer. Ukienda sehemu unataka maybe kuenda kwa soko hivi kuuza nyimbo zako umeitemeza nyimbo zako ama ziko kwenye YouTube channel tu? Nyimbo zangu kwa kweli ziko kwenye YouTube channel peke yake. Sijawahi jaribu kwenda hata kwa soko kwenda kufanya marketing lakini naweza kusema nikiwa nimeitwa mali fulani kwenda kuimba hapo ndio ninaweza sema nimepeleka kwa soko kama kwa lonji ya makanisa fulani kuna crusade vitu kama hivyo matanga hivyo lakini mimi peke yangu kutoka na vyombo kwenda pale kwa soko ama kwa street fulani nisimame pale nianze kuperform nikiuza asijajaribu. Kuna wale watu ambao wanapenda kununua copyright za mtu anasema nataka kuna wimbo wako fulani umenipendeza ningependa kununua wimbo uwe wangu. Mtu akikuja katika hali kama hiyo unaweza mkubalia? Siwezi hata kumsikiliza. Mbona huwezi kumsikiliza? Unajua hiyo ni kama umeuza talent yako. Sasa ukiuza talent yako umepeana. Afadhali aniambie nimpe CD bure aende asikize. Lakini akichukua kama anaenda kufanyisha biashara hapo na isiwezi. Okay, kuna wale pia wanakuja wanasema aje nyimbo zako ni nzuri. Mimi kazi yangu ni kuuza nyimbo lakini si kumuzia ile copyright. Anaweza kwambia mimi naweza nipia kama CD 200 alafu mimi niende niuze. Unaweza fanya jambo kama hilo? Naweza kufanya. Bora amenipatia kitu kidogo. Unajua shida kidogo. Okay, sasa kuna mama pale nyumbani ambaye pia kuna majukumu kama yako na angependa kuimba. Ungependa kumshauri nini? Ningewaambia wale wamama ambao wako nyumbani. Mimi unaponiangalia hivi, mimi si msichana mdogo. Miaka yangu imeyoyoma. Lakini kwa Yesu, hakuna retirement. Hakuna kustahabu kwa Mungu. Ikiwa uko na hiyo talent, simama. Enda, mfanyie Mungu kazi. Usikae naye hapo. Manake, kama umepewa assignment na Mungu, na ufanyi, uko na maswali, utaenda kujibu. Yeah. Okay, sasa kuna mtu labda anataka kupata hizo nyimbo zako. Masama ulitoa hiyo albumu ya kwanza, haujaziweka kupata kwenye anazazipata, lakini kuna mtu maybe anataka hizo nyimbo. Unaweza peana namba yako ya simu labda kama mtu anaweza kutaka kuhitaji kwenye function na aende kupigia simu perform. Kwa 0728821579. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Unaweza ukanipigia na nikakwambie mahali utanipata. Ninaomba hiyo namba tuirudie kwa Kiingereza kwa watu wanajua Kiswahili kidogo kina 0728821579. Hiyo ndio namba yake ya simu na natumai mmeelewa vizuri amesema yeye ni mke wa mtu. Labda unajua kuna watu unafaa kujua ni wakati gani wa kupiga simu. Kuna watu wanataka kukupigia simu saa 5 ya usiku ndio wewe ati naweza pata wapi nyimbo zako. So ukipiga simu jua ni wakati gani na ukipiga jua ukiwa na sababu ambayo ni ya kupiga simu. Jambo la mwisho ungependa kutuambia ni lipi? Ningesema
waimbaji wote wenye mko pale nje, fanya juhudi ya kueneza neno la Mungu. Msifanye hii kazi kwa ajili ya kutafuta fedha. Fanya hii kazi kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Hiyo tu ninaweza kusema. Okay, asante sana kwa kuja kwenye studio zetu. Na wakati mwingine ukishatoa album, kwanza tunangoja ufanye album ya Kijaluo. At least pia tutai market, alafu tuone vile inakuwa. Asante sana kwa kuungana pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hadi wakati huu, hadi wakati mwingine tutakapokutana hewani. Niite Jafet Ouru ama Mutangi Omotere. Asante sana, barikiwa.